Welcome to Masomo E-Learning, where we enhance the new curriculum through digital content. Kiswahili. Majina ya wanyama wa nyumbani. Kuku. Ng'ombe. Ng'ombe. Kondoo. Kondoo. Bata. Bata. Bata mzinga. Bata mzinga. Ngamia. Ngamia. Punda. Punda. Mbwa. Mbwa. Nguruwe. Nguruwe. Paka. Paka. Jogoo. Jogoo. Njiwa. Njiwa. Farasi. Farasi. Kasuku. Kasuku. Kanga. Kanga. Bata bukini. Bata bukini. Sungura. Sungura.